Kwa majina naitwa Laurent Joseph Sangawe, ni mkulima wa kahawa Orera. Yes. Au kwa maana nyingine Mweka, kijiji cha Mweka. CPU tulifungua, yani CPU tulifungua mnamo mwaka 2006. Tukiwa na wanachama 77. Wakaja waje kaipungua pungua kutokana na matatizo yao tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi tumebakiwa wanachama 21. Yeah. Mabadiliko ni makubwa mno, kwa sababu kwa kweli nilikuwa na watoto wawili ambao walikuwa nasoma sekondari, wamemaliza sasa hivi na wa mwisho wamemaliza form 4 mwaka huu. Alafu lingine tena, nimejenga nyumba ambayo sasa hivi imefikia kwenye lenta, bado kupaua, lakini kwa maana hiyo kahawa ni sehemu ya maendeleo yangu kwa ujumla. Sawa, Laurent. Asante sana. Asante. Karibu.